leo amehudhuria sherehe ya kuadhimisha siku ya ushirika ambayo imefanyika katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Rais ameelezea kuwa serikali iko na mpango maalum wa kusaidia mashirika ili kufikia malengo yake. Mpango huu ukikuwa ni mpango ambao utasaidia kuleta Wakenya wanaofanya kazi pamoja ili waweze kusaidia sekta ya uchumi. Katika nafasi ya kwanza kwa haraka, akizungumzia katika ukumbi wa KICC, Rais William Ruto amesema kuwa serikali itasaidia vyama vya ushirika kwa kuanzisha vituo ambavyo vitajumuisha wakulima na kuongeza masoko ya mazao katika kila kaunti ili kuboresha kilimo. Tungependa ile soko tunajenga katika kila constituency ama sub county. Tunataka hiyo soko iwe mahali ambayo nyinyi kama watu mnayoendesha cooperative, those markets in every sub county and the county aggregation and industrial park in every county should be managed by cooperatives. Nyinyi ndio mtazisimamia kwa sababu ile biashara inaendelea pale, kama ni ya avocado, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya mchele, hiyo biashara yote ambayo inaendelea pale ya mazao yenu, nyinyi ndio mtakuwa mstari ya mbele. Katika sekta ya mavazi, serikali imeanzisha mpango wa kuongeza uzalishaji wa aina za pamba za BT zenye mazao mengi na kutoa kinga dhidi ya magonjwa na wadudu. Vilevile, amebainisha kuwa vyama vya ushirika pia vina uwezo wa kukuza utamaduni kwa kuweka akiba na kuwapa wanachama fursa ya kupata fedha nafuu. Hatua hii pia itapunguza changamoto zinazokumba SACCOS. Cooperatives, especially SACCOS, perform an essential financial inclusion function that expands the national penetration of savings and credit services while also making affordable credit available to people struggling to earn livelihoods at the bottom of the economic pyramid. Na ndio hiyo ndio tumesema, hii sekta hii ya cooperative ni ya muhimu. Hata hivyo, Rais ameongeza kuwa serikali imeondoa ushuru kwa chakula cha mifugo ili waweze kupunguza bei ya dawa za mifugo. Tumeondoa ushuru kwa chakula ya ng'ombe ama chakula ya mifugo. Na tumesema vile vile mambo ya vaccines ambayo tunatumia kwa mifugo yetu, tumeweka ama tumeondoa ama tumeweka incentive ya wale ambao wanataka kutengeneza vaccines ambazo tutatumia, madawa ambayo tutatumia kwa mifugo yetu. Pia tumeondoa ushuru katika hii budget ndio bei ya madawa ya mifugo yetu ikuje chini, na vile vile tuhakikisha kwamba gharama ya chakula ambayo inachangia sehemu kubwa ya matatizo yetu katika sekta ya kuzalisha mifugo yetu. Lydia Mweri, Look Up TV.